Hi everyone, my name is Kevo Genius. I'm from Mihoko. Nafanyanga spoken word ili nifike dream yangu ya kuwa actor and advertiser. Nilianzia spoken word in form 3, pali nilikuwa nimepatiwa topic ya drugs. Hapo mbeleni nilikuwa natakanga kuwa OG, but wakati nilienda yo studio niliambia nijaribu kitu ingine. Na hapo no nilianzia my journey of spoken word. Na nikatunga spoken word yangu ya kwanza ni drugs. Topic zingine zenye nimedili nayo ni drugs, cancer, HIV, gender equality. Hapa niliinvitiwa kwa Cancer Friends of Hope ili niweze kuperform. Naacha niwaguzishie kiasi cancer hiyo spoken. Cancer, I hope ungekuwa hapa ngegotea, lakini sasa umechukua the most love hadi tuna feel pain kwa nerves. Cancer, I hope ungekuwa hapa ngegotea, lakini sasa ulitoonesha kutumia notes wakati ulichukua bob. So zile mita sali on tulicount kwa floor 6x6 kwa floor. So cancer, I hope ungekuwa hapa ngegotea, lakini sasa ulito ulichukua Chris mwenye alikuwa na own rubins, the most richest beans, mse alikuwa bola, aliepuka corona na ebola, but we ulimbomoa. So cancer, I hope ungekuwa hapa ngegotea, lakini sasa sini juzi tu ulitisha hadi politician. So cancer, I hope ungekuwa hapa ngegotea, lakini sasa cancer, sijui tu kuite waiter juli wait for Angari Madhai, may his soul rest in peace akisikiza hii piece. So cancer, I hope ungekuwa hapa ngegotea, lakini sasa santeni.